bwana yesu asifiwe mpendwa mtazamaji nikukaribishe wow. sana katika kipindi chetu mahususi cha roho mtakatifu kipindi hiki kipo kwa ajili ya kutufundisha ukweli juu ya uwepo wa roho mtakatifu kama nafsi ya kiungu lakini pia kinatufundisha juu ya uwepo wake kama mungu kamili kama vile alivyo baba kama vile alivyo mwana mimi ninayezungumza nawe ninaitwa Gesi na nikukaribishe sasa tunapoanza kipindi cha leo tuweze kuomba baba yetu na mungu wetu mtakatifu ishie juu mbinguni tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza siku hii ya leo tunaomba utufunulie neno lako tukaelewe juu ya uwepo wa roho mtakatifu na zaidi ya yote tukafahamu jinsi alivyo na shauku ya kutubadilisha ndani yetu kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele neema yako ya tosha kwa kuwa tunaomba kupitia jina la yesu mokozi wetu amen karibu sana katika kipindi chetu cha siku hii ya leo katika kipindi hiki cha roho mtakatifu tunapojifunza juu ya uungu wake tunajikita kufahamu juu ya jinsi biblia inavyomfunua roho mtakatifu kama mungu lakini pia kama nafsi hai ya kiungu tulijifunza hapa ya kwamba biblia inamfunua roho mtakatifu katika uungu wake katika maeneo matatu eneo la kwanza ni kulingana na kazi zake anazozifanya katika ulimwengu aliouumba eneo la pili ni kulingana na sifa zake alizofunuliwa kwazo na eneo la tatu ni kulingana na majina yake ya kiungu tupo katika kipengele cha tatu majina ya kiungu ya roho mtakatifu yamegawanywa katika maeneo matatu ya msingi eneo la kwanza tunatambua roho mtakatifu kulingana na majina yanayomweleza kwa kazi yanayoifanya kwa maisha ya muumini kwa mfano jina lake msaidizi jina lake karama ya mungu ni jina ambalo anafunuliwa jinsi anavyotenda kazi katika maisha ya mtu Lakini pili, la roho mtakatifu katika majina yake ni kulingana na kazi zake za kiungu roho mtakatifu anafunuliwa kwa majina ambayo yanafunua juu ya kazi zake za kiungu au utendaji kazi wake wa kiungu na eneo mtakatifu anafunuliwa kulingana na asili yake ya kiungu. kwa mfano majina kama upepo majina kama mkono wa mungu majina kama kidole cha mungu yeye anafunuliwa hivyo kulingana na asili yake ya kiungu na jinsi anavyofanya kazi katika ulimwengu huo niukaribishe leo tunaendelea katika kipengele cha tatu ambacho kinazungumzia majina ya roho mtakatifu na kipengele hiki ni kinaongelea majina ya roho mtakatifu kulingana na utendaji kazi wake biblia inamfunua roho mtakatifu ni mungu kulingana na jinsi anavyotenda kazi yani kazi zake zinazofunuliwa katika biblia zinatufanya tutambue jinsi ambavyo ametajwa au ameandikwa katika biblia sasa leo tunaangalia jina roho ya mungu kama ambavyo limefunuliwa katika biblia jina hili roho ya mungu limefunuliwa katika agano la kale katika agano jipya utakutana na roho wa mungu ila agano la kare roho ya mungu na leo ndo tunaangalia hapo roho ya mungu roho ya mungu imeandikwa katika agano la kale mara kumi na nne neno hilo roho ya mungu limetokea katika agano la kale mara kumi na nne lote likiwa linafunua juu ya ukweli wa roho mtakatifu wapo watu ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba wakisoma roho ya mungu wanadhani kwamba ni kitu fulani ambacho kiko ndani ya mungu na wanatumia mifano ambayo sio sahihi kuelezea kwa mfano wanasema roho ya mwanadamu kwamba kile kilichoko ndani ya mwanadamu vivyo hivyo pia kwa mungu ila si kweli biblia inapotufunulia ya kwamba roho ya mungu inafunua juu ya roho mtakatifu katika utendaji kazi wake na leo tutaona jinsi ambavyo anafunuliwa kwa jina hilo roho ya mungu na jinsi anavyotenda kazi katika ulimwengu huu na katika kuwavuvia wanadamu katika maisha yao sasa roho ya mungu imetokea kwa mara ya kwanza katika kitabu cha mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili neno la mungu linasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji roho ya mungu ikatulia juu ya uso wa maji zingatia hiyo neno anasema roho ya mungu ikatulia sasa ikatulia ukisoma jinsi biblia anavyofunua hapo anafunua jinsi anavyotenda kazi kwa mfano hapa roho mtakatifu anafunuliwa kama roho muumbaji na tunafahamuja kwamba roho muumbaji ni kulingana na kitenzi ambacho kinafuata hapo baada ya kumtaja anasema roho ya mungu ikatulia hilo neno ikatulia ni neno la kiebrania lachap neno hilo lachap linamaanisha kusubiri au kungoja kwa matarajio makubwa lakini pia linaweza kumaanisha kupapatika ni anachukulia mfano wa kuku ambaye anapapatikia mayai yake yaliyo tayari kuanguliwa yale mayai ambayo yako tayari kuanguliwa ndo ametumia hilo neno anasema roho ya mungu akatulia kwa kiingereza anasema sasa anaposema roho ya mungu akatulia alikuwa ametulia juu ya usu wa vilindi vya maji akisubiri nini tumekuwa tukijifunza hapa jinsi ambavyo mungu amekuwa akitenda kazi katika uumbaji mungu ameumba kwa njia ya neno lakini pia ameumba kwa njia ya roho wake kwa hivyo kwa kutajwa kwake ametulia roho mtakatifu alikuwa ametulia akisubiri kwa matarajio makubwa neno anasema neno na baada ya neno kusema yeye anafanya vitu vinatokea na ndio maana anafunuliwa kama roho muumbaji maana anasema roho ya mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji sasa twende katika kitabu cha zabuli sura ya 33 mstari wa 6 na mstari wa tisa jinsi unavyokubaliana na ukweli huu neno la mungu linasema kwa neno la bwana mbingu zilifanyika kwa pumzi ya kinywa chake fungu la tis maana yeye alisema ikawa aliamuru ikasimama hilo fungu unapolisoma katika tafsiri ya kiswahili cha kisasa biblia ya bali njema inasomeka hivi mbingu ziliumbwa kwa neno la mwenyezi mungu na vyote vilivyomo kwa pumzi ya mdomo wake maana alisema na ulimwengu ukawako alitoa amri nao ukajitokeza kwa hivyo biblia inatufunulia ya kwamba mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake mungu aliumba kwa pumzi ya kinywa chake kwa hivyo ni uwakala wa nafsi mbili nafsi ya kwanza ni neno nafsi ya pili ni pumzi ya kinywa chake neno hilo pumzi ya kinywa chake inalejea juu ya neno la kiebrania ruach na ndio neno ambalo linafanana na neno roho ya mungu ambayo limetajwa katika mwanzo moja fungu la pili ili anasema roho ya mungu ruach ruacerohim yaani ni ile pumzi ya mungu anaposema pumzi ya mungu anaongelea juu ya jinsi ambavyo waibrania walivyokuwa wakimweleza roho wa mungu kwa mfano wamekuwa wakitumia baadhi ya tamathali mbalimbali mbali kuelezea jinsi mungu alivyo kwa mfano anaelezea mkono wa mungu kuna mahali ambapo tulijifunza anaelezea kidore cha mungu na kuna mahali anaelezea uso wa mungu akiwa anamaanisha uwepo wa mungu kwa hivyo anavyosema mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la bwana na pumzi ya mungu anaposema pumzi ya mungu anazungumzia juu ya roho ya mungu kwa hivyo roho ya mungu kama ilivyofunuliwa katika mwanzo moja mstari wa pili inaongelea juu ya roho mtakatifu akiwa katika kazi yake ya uumbaji kwa hivyo hilo ni jina lake akitajwa akiwa katika kazi yake ya uumbaji katika kitabu kile cha ayubu sura 33 mstali wa 4 biblia takatifu inasema roho ya mungu imeniumba na pumzi ya mwenyezi unipa uhai kwa hivyo biblia inatufafanulia anasema hiyo roho ya mungu ndio pumzi ya mungu hiyo ni staili ya uandishi wa kiebrania anaandika neno na analifafanua katika mstari unaofuata anasema roho ya mungu imeniumba na pumzi ya mwenyezi hunipa uhai kwa hivyo pumzi ya mwenyezi ndio roho ya mungu waebrania walimtambua roho mtakatifu kwa kumwita kama pumzi ya mungu walimtambua roho mtakatifu kwa kumuita kama pumzi ya uhai ya mungu na ndiyo maana anapofunuliwa katika mwanzo moja mstari wa pili anasema roho ya mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji akisubiri neno yeye afanye vitu vinakuwa halisi lile fungu la zaburi 33 mstari wa tisa anasema yeye alisema ni neno anasema ikawa roho mtakatifu anafanya inakuwa anasema yeye aliamuru hilo ni neno la mwana au neno ambalo amelitamka yesu kristo alafu anasema ikasimama roho mtakatifu anafanya vitu vinatokezea kwa hivyo neno anasema lakini roho mtakatifu yeye anafanya vitu vinakuwa halisi na ndio maana anapotajwa roho ya mungu anafunua juu ya jukumu lake katika mwanzo moja fungu la pili ya kwamba yeye alikuwa ni muumbaji jambo la pili tunapotaja roho ya mungu anaongelea juu ya jukumu lake au kazi anayoifanya kama mungu kamili na hapa anaongelea roho ya mungu yeye ni mtoa hekima maarifa akili pamoja na ustadi hizi ni kalama au ni vipawa ambavyo roho wa mungu anavitoa sasa twende katika kitabu kile cha mwanzo sura ya 41 mstali wa 38 mpaka 39 biba inasema farao akawaambia watumwa wake tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya mungu ndani yake farao akamwambia yusufu kwa kuwa mungu amekufahamisha hayo yote hapana mwenye akili na hekima kama wewe farao anatuambia jinsi ambavyo roho ya mungu anatenda kazi hapa anapotajwa kama roho ya mungu anatajwa katika kazi yake ya kwamba yeye anatoa hekima yeye anatoa akili yeye anatoa ufahamu yeye anatoa maarifa na aya yote alimpatia yusufu farao anakili anasema hakuna mtu mwenye akili na hekima kama wewe kwa sababu roho ya mungu yuko ndani yako na ndiye aliyekupatia mambo hayo na katika sehemu nyingine zote za biblia anapotajwa roho ya mungu anaambatanishwa na kazi yake anayoifanya yaani kutoa hekima kutoa akili ustadi katika kutatua mambo na kutekeleza mambo ya kila siku katika kitabu cha kutoka sura ile ya 31 mstari wa biblia inasema nami nimemjaza roho ya mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina kutoka 35 sa1 anaunganika na neno hilo anasema naye amemjaza roho ya mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi za ustadi kila aina kwa hivyo hapa roho ya mungu anafunuliwa katika kazi yake anayoifanya yeye anapokuwa ndani ya mtu anatoa hekima anatoa ustadi anatoa ujuzi anatoa maarifa anatoa kazi za kila aina zenye werevu na hiyo ndiyo inayofunuliwa kuhusiana na jina roho ya mungu kwa maana kwamba anatoa hekima na hiyo imefunuliwa hata wakati wa masihi alipokuja hapa duniani yesu kristo alikuwa amejazwa na roho ya mungu na roho ya mungu ilikuwa ndani yake na nabii alikuwa ameisha tabili ukisoma katika kitabu cha isaya 11 mstali ule wa pili biblia inasema na roho ya bwana atakaa juu yake roho ya hekima na ufahamu roho ya shauri na uweza roho ya maarifa na ya kumcha bwana kwa hivyo biblia inatuambia ya kwamba roho ya mungu anatoa hekima unapokutana na fungu hilo katika biblia roho ya mungu anafunua jinsi alivyo na uwezo wa kiungu wa kutoa hekima kuwapa watu akili katika kutatua mambo kuwapatia ujuzi katika mambo mbalimbali kuwapatia uweledi na uwerevu na ustadi katika kazi zao wanazozifanya hiyo ni sehemu ya pili ambapo inatajwa roho ya mungu na kazi yake ya kiungu anayoifanya sehemu ya tatu au jina hili roho ya mungu inayoongelea jukumu lake au utendaji wake wa kiungu roho ya mungu anapotajwa katika biblia anahusianishwa na yeye anayeyavuvia maandiko matakatifu biblia kama neno la mungu limevuviwa na roho mtakatifu na ili aweze kulivuvia lazima awe ni nafsi ya kiungu kwa sababu hakuna kiumbe wala mwanadamu yeyote anayeweza kuyavuvia maandiko isipokuwa ni mungu kwa nafsi ya roho mtakatifu ndiye anayavuvia maandiko sasa hebu tuangalie jinsi ambavyo roho wa mungu alipokuja kwa watu na anawapatia uvuvio katika kulinena neno katika hesabu 24 mstari wa pili biblia inaongelea kwa mtu anaitwa balam anasema balamu akainua macho yake akawaona israeli wamekaa kabila kabila roho ya mungu ikamjia zingatia hilo neno anasema roho ya mungu ikamjia twende katika samueli wa kwanza kumi mstari wa kumi anapoongelea habari ya sauli mfalme sauli anasema basi walipofika gibea tazama kikosi cha manabii wakakutana naye kisha roho ya mungu ikamjia kwa nguvu naye akatabiri kwa nguvu kati yao wa wa biblia inasema na roho ya mungu ikamjilia sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale na asira yake ikawaka sana sasa biblia inapoongelea habari ya kuajia watu wa mungu roho ya mungu kuajia baadhi ya watu tukianza na yule baram baram alikuwa amepewa fedha na kwenda kuwalaani wana wa israeli ili waweze kupata laana na hatimaye waweze kuwakamata wale watu na kuwatesa lakini balamu alipofika pale mungu roho mtakatifu akaweka neno lake ndani yake na baadaye badala ya kutoa maneno ya baraka maneno ya raana anaanza kutoa maneno ya baraka anaona wamekaa makundi makundi biblia inasema roho ya mungu ikamjilia juu yake sasa roho ilivyomjilia anaweka neno lake ndani yake na baram bara anaanza kutoa neno akianza kuongea lile linakuwa sio neno la baram tena isipokuwa ni neno la mungu wakati sauli ambaye ni mfalme wa kwanza wa israeli pia naye anapokwenda anaitwa kwa ajili ya kuingia katika ofisi ya, u, u, ya ufalme mfalme sauli alijiliwa na roho wa mungu kwa nguvu na moja kati ya ishara inayoonyesha kwamba roho ya mungu ikaijia ndani yake ni alipoanza kazi ya kutabili sasa alipokuwa akitabili ni matokeo ya roho ya mungu kuwa ndani yake ndio maana anasema roho ya mungu ikamjilia kwa nguvu ilipomjilia kwa nguvu akaanza akaanza kutabiri akawa na tabili aka baadhi ya watu wengine ni azalia ambaye alikuwa ni mwana wa odedi aliyeandikwa katika kitabu cha mambo ya nyakati ya pili sura ya kumi na tano na mstari wa kwanza biblia inasema ndipo roho ya mungu ikamjia azaria mwana wa odedi na nyakati ya pili 2 mstari wa ishirini biblia inasema na roho ya mungu ikamjia zakaria mwana wa yeoyada kuhani kwa hivyo hawa wote wanatajwa na jinsi ambavyo roho ya mungu iliwajilia zingatia sana hilo neno kila anapotaja roho ya mungu neno linalofata anasema ikamjilia roho ya mungu ikamjiria na matokeo ya kujiriwa na roho wa mungu unaona anaanza kutabili anaanza kusema neno anaanza kutaja neno na hilo anakuwa ni neno la mungu mtume petro aliandika vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo roho mtakatifu aliwavuvia manabii watumishi wa mungu kisoma katikat str moja anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu bali watu wa mungu walinena yaliyo ya mungu wakiongozwa na roho mtakatifu kwa hivyo yale waliokuwa wanayanena neno lililokuwa linatoka ndani yao lilikuwa si neno lao lilikuwa ni neno la mungu na hiyo ilikuja kama matokeo ya roho ya mungu kuja ndani ya mtu husika anaweza kuwa ni kuani anaweza kuwa ni mfalme anaweza kuwa ni nabii anaweza kuwa ni mtu yoyote tu roho ya mungu inapomjilia kwa nguvu anaanza kutabili anaanza kusema anasema baada ya roho ya mungu kumjilia akisema lile neno linakuwa ni neno la mungu kwa hivyo neno roho ya mungu kama ambavyo imefunuliwa katika biblia inatufunulia tufahamu ya kwamba ni nafsi ya tatu ya kiungu na wala sio nguvu na wala sio mvuto kwa sababu yeye ndiye aliyefunuliwa akiumba sema roho ya mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji na ukisoma ayubu anasema roho ya mungu imeniumba pumzi ya mwenyezi unipa uhai kwa hivyo anapofunuliwa kuwa ametanda juu ya uso wa vilindi vya maji anafunuliwa ya kwamba yeye ni muumbaji lakini anapofunuliwa jinsi anavyotoa hekima kwa watu anafunuliwa yeye si mvuto tu isipokuwa yeye ni nafsi ya kiungu yeye sio nguvu tu anaposema amemjaza roho ya mungu katika hekima katika maarifa katika weredi na kazi za ustadi anafunua ya kwamba roho ya mungu ni nafsi ya kiungu na wala sio mvuto na wala sio nguvu kama ambavyo wengine wamekuwa wakidai ila yeye ni nafsi kamili ya kiungu maana nafsi pekee ndio inayoweza kuwapatia watu hekima inaweza kuwapatia maarifa ustadi pamoja na weredi katika kazi na majukumu anayoyafanya lakini jambo la mwisho anapotajwa roho ya mungu amefunuliwa pia na kazi yake aliwajilia watu na baada ya kuwajilia watu wale wakatabiri wanapotabili lile ni neno la mungu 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 roho roho ya mungu mjilia, roho ya ikamjilia ikamjilia akaanza kutabiri akaanza kutabiri na ile neno aliokuwa akiliongea sio neno lake japokuwa analiongea kutoa katika kinywa chake ila sio neno lake isipokuwa ni neno la mungu maana aliyeliweka ndani ya mtu huyo ni roho mtakatifu kwa hivyo leo tunapojifunza juu ya jina hilo roho ya mungu ni jina ambalo limetajwa katika agano la kale linalofunua juu ya utendaji kazi wake na hasa katika uumbaji kama muumbaji lakini linafunua jinsi anavyotoa hekima na vipawa mbalimbali mbali kwa watu na inafunua jinsi anavyowavuvia watu waweze kulinena neno la mungu na neno la mungu liweze kuwa ni mbaraka kwa watu na sio kwamba roho ya mungu ni nguvu au ni mvuto hapana hapo anafunuliwa ni nafsi kamili ya kiungu kama ambavyo baba ni nafsi kama ambavyo mwana ni nafsi mungu akubariki sana leo tulikuwa tukiangalia juu ya jina hilo roho ya mungu na kama ambavyo limefunuliwa katika agano la kale kumbuka tu hiyo roho ya mungu hagano jipya imeitwa kwa jina lingine tutaona katika vipindi vya hapo mbele kuna roho wa mungu roho wa yesu roho wa baba yake haya yote yako katika agano jipya lakini katika agano la kale la kwanza tunalipata ni hilo roho ya mungu ambayo tunaipata toka mwanzo moja mstari ule wa pili roho ya mungu na hiyo roho ya mungu katika agano jipya katika agano la kale imetokea mara kumi na nne yote ikiwa inafunua juu ya roho mtakatifu kulingana na kazi ambazo zimetajwa baada ya kutaja hilo jina kwa maana kwamba yeye anaumba anatoa hekima lakini pia yeye anavuvia watu wa mungu mungu akubariki sana ni kukaribishe tena katika kipindi kijacho juma lijalo tunapoangalia jina lingine tena hapa tulikuwa tunaangalia roho ya mungu lakini juma lijalo tutaangalia jina lingine roho ya bwana yote haya yakiwa katika agano la kale agano jipya hayapo roho ya mungu pamoja na roho ya bwana mungu akubariki sana ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea kwa jina la yesu kristo mokozi amen Swahili. Swahili oh, Utakutana na watumishiutakutana oh, na waimbasi utasikiliza neoni mahari pazuli uwanja wa injili Swahili gospel TV, oh, yo, yo. afrika nzima Swahili gospel TV, oh, yo, yo.